yako asubuhi. Kuna wale wamekuja hapa asubuhi mwana Mungu akaona neema yako na akaona mkono wako. Jehova, bila kusahau bunge ya Jakaranda, yes. Wale viongozi ambao wamechaguliwa wako chini ya ulinzi wako, yes. Pamoja na president wetu wa bunge, Bwana tunamuombea, yes. Pamoja na president wetu, the people president Raila Amolo Odinga, tunamuombea. Bila kusahau nchi yetu, yes. Ya Kenya, yes. Tunaikabidhi mikononi mwako, yes. Tazama jinsi William Samoei Ruto ameingia kwa government. Mwizi amekuwa na udikiteta, yes. Jehova mwana wa Mungu katusaidie, yes. Tusaidie hii serikali, kama hujaiondoa wewe mwenyewe, Bwana Mungu tutashukuru. Tutaenda na tutakuinua mwana Mungu. Yes, tutakutukuza tukisema ni asante. Yes, mwana Mungu, ile maneno ambayo inaendelea katika nchi yetu ya Kenya. Yes, ni mambo ambayo tumekasirika nayo. Tazama umeendelea Raila Amolo Odinga security yake. Yes. Na sisi ni nani mwana Mungu? Tunakuabudu tukijua ya kwamba mwanadamu haezi lindwa na mwanadamu. Mwanadamu analindwa na wewe. Jehova mwana wa Mungu, linda Raila Amolo Odinga na bibi yake mahali aliko. Linda Raila Amolo Odinga, linda Aida Odinga, yes. Linda Wino Odinga, yes. Linda kijana Raila Amolo Odinga na hii serikali ya UDA, yes. Bwana tumelaani serikali ya UDA, Bwana itupiliwe mbali serikali ya UDA, Bwana imetutesa kabisa, imetuangaisha, yes. Atulali, atukuli jambo, atupumui, apeleke mo. Bwana tumekataa chakula ya GMO, apelekiwa kikuu. Bwana atukuli GMO. Wakikuwa kumbe. Tumekataa. Katika jina la Yesu. Tumekataa. Katika jina la Yesu. Tumelaani GMO. Wakufe. Tumepinga GMO. Wakikuwa kikuyu. Watu wa Sendro. Wakufe. Watu wa Rishibali. Wakufe. Wakufe. Watu wa Yodaya. Wakufe. Bwana tumekataa. Yes. Wewe ni Mungu na wewe. Wajaluwa zikufe. Katika jina la Yesu Kristo naomba likuwa ni amini. Wajaluwa zikufe.